Thank you.
Tunakusi Mungu wetu ndoa hii kuanzia sasa na kuendelea. Huduma zote zifanyike chini ya ukuu wako na chini ya utukufu wako. Tunaomba hivi na kuzidi katika jina la Yesu. Amina. The Festo Mabwai ni msaidizi wa mchungaji kanisa la Waadventista Sabato mtaa wa Kigamboni. Mimi ninayezungumza nanyi ni mwenyekiti leo katika ibada yetu hii. Naitwa Ezekiel Chipembe, ni miongoni mwa wazee wa kanisa la Kigamboni. Lakini pamoja nami niko na mchungaji Leonard Bushi, ndiye ambaye atakwenda kufanya huduma ya kufungisha ndoa hii takatifu katika siku hii ya leo, ndoa kati ya ndugu Joseph Michael Kenga na Bi Catherine Melchizedek Mandanka. Bwana Yesu asifiwe. Nipende basi kuona wazazi, ndugu, jamaa na marafiki kutoka kwa upande wa bwana harusi ambao wapo katikati yetu hapa. Tafadhali naweza kusimama mahali popote mlipo muweze kutupungia mkono. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa namna hiyo pia ni waruhusu muweze kuketi. Niwaalike pia wazazi, ndugu, jamaa na marafiki upande wa bibi harusi. Tafadhali muweze kusimama na kutusalimia kwa kupungia mkono. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana awabariki sana. Nipende kuwaalika basi na kuwakaribisha katika huduma hii takatifu, na bila kupoteza wasaa basi nimkaribishe mchungaji Leonard Bushi ili aweze kuendelea na taratibu zote za kuhakikisha ibada hii ina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Asante sana mzee Chipembe kwa kusimamia vema hatua ya kwanza mpaka tulipofikia wako mzee Chipembe, hata leo nimefotoa. Lakini sasa tatizo ni tatizo wako au jamani mmoja? Hivi nyie mnajifotoa wenyewe? Na mgandamiza uje mwana wewe. Ndio matukio yenyewe. Bwana asifiwe. Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Ninafurahi kuwa katika ndoa hii kama ambavyo imeshatambulishwa. Na nifurahi kuwa pamoja na wazazi wa pande zote mbili, ndugu na jamaa, na waumini wachache ulioko pamoja na bwana Mitambo. Barikiwa kwa pamoja. Msaidizi wa mchungaji wangu Barikiweli. Niombe maelekezo yafuatayo. Naomba unifikishie ujumbe kwa ofisi yako. Ile ndani ndoa nyingine inayokuja, ndoa nyingine inayokuja lazima iwe na kwaya ya kanisa. Yaani kuja kwaya ya kanisa hapa sio ombi.
ni moja ya huduma kama huduma ya siku ya Sabato. Wazazi wa hawa vijana, maana vinginevyo tungeendelea wala hakuna ambaye angetangua. Lakini sasa leo ndio siku yenyewe mkanyamwana. Kwa hiyo tumechelewa kwa ajili ya kusubiri nini wazee? Ya bwana rusi mtukua ni mke mtarajiwa mjukuu wangu. Amina. Na bibi harusi ni mjukuu wangu. Na mume mtarajiwa ni mjukuu mtarajiwa. Amina. Ninyi mtajaza wenyewe. Amina. Kwa alini kule. Lakini hawachoki wanakuja mpaka huko utafuta. Unaitwa mwembe wa baba. Amina. Chipembe. Kutu pake siku moja uke kwa mwenye mwende wa kababa. Yani huko kuna kakana ya kuandaa wanao wa kakoleo. Hata hii mna uniangalia mna pendeza wiki jari jari. Amina. Wapendo wa karibuni sana katika hafla hii ya pekee ambayo tunakwenda
fanya tukio hili la pekee. Ndoa ni miongoni mwa taasisi mbili ambazo zilianza kabla ya dhambi kuwepo, na ambazo ziliendelea kuwepo hata baada ya dhambi kutokea. Taasisi hizi mbili ni pamoja, ya kwanza kabisa ni muungano wa Hawa na Adamu uliozaa kizazi cha wanadamu. Ulikuwepo kabla ya dhambi na iliendelea baada ya dhambi. Kwa maana nyingine, nisema kusema hivi, ndoa ya mwanamke mmoja mwanaume mmoja sio ubunifu wa watu fulani au dhehebu fulani au dini fulani, bali yeye aliyeumba mwanadamu ndiye aliyekuwa na mpango wa kufanya hivyo na akamfanyia mwenyewe. Anasema si vema mtu huyo akae peke yake. Nami nawaambia nyinyi vijana ambao hamjaoa na kuolewa, ni vibaya kuendelea kukaa bila kuoa bila kuolewa. Halo. Yaani nyinyi vijana leo nimewaamkia, yaani nyinyi mabinti na nyinyi vijana ambao hamjaoa bila kuolewa, Biblia inasema ni vibaya binti au kijana akae hivyo bila kuoa wala kuolewa. Ni vibaya. Kwa hiyo kwa nimetangaza leo janga la wale ambao hawajaoa wala kuolewa. Na kwa sababu hiyo mzee Babwai uniandalie orodha ya wote ambao hawajaoa wala kuolewa, tutawafundisha ndoa watapendana. Imetosha, umeshafanya mazoezi ya kumachi, umetosha, sasa imekuja ya kwenu. Inapendeza. Yaani kwa ipambie, unaiangalia wiki ijayo na mwezi ujao ni ya kwako. Amina. Maana kwa wazazi tumeshafundisha, tumeshakubaliana hivi. Yaani wazazi tumekubaliana hivi. Kuanzia kata mimi na wengine wanaoendelea, ajenda mahali sio tu ajenda. Ajenda ni hivi, ukimpata kijana kijana handsome kama anaitwa nani kweli? Joseph nani? Mkenya. Yaani wewe ukipata kijana kama huyu anamwenyekujiheshimu wewe kuhusu tulika familia, yaani utakula mang'ombe baadaye utakutakimia. Kwa hiyo sikilizeni, ajenda sio mahali, maana mahali sisi hatuuzi binadamu, hakuna mauzo ya binadamu, bali kama kuna jambo la mahali huwa ni kama shukrani tu. Maana hata Joseph na ye alitunzwa na baba yake, alitunzwa na mama yake. Usimwone Joseph yuko hivyo, ni kwa sababu baba na mama alifanya kazi yao. Wewe unafikiri mpale kufika namna hiyo mchezo? Ila bwana. Kwa maana hiyo naomba nitangaze tenda ya kuoa kwa leo. Na nyinyi sasa, mimi na nyinyi. Kwa hiyo taasisi ya kwanza ilikuwa ni ndoa, na ndoa kwa mujibu wa Biblia
duniani ya mwanamke mmoja na mwanaume mmoja, nje ya hiyo si ndoa ile iliyoanzishwa na Mwenyezi Mungu. Na kwa kusema hivi, ni mirathi ambao labda mko tofauti na haya. Mwanadamu wa kwanza kuwa na mitala anaitwa Lameki. Lameki akaoa mwanamke zaidi ya mmoja anaitwa Ada na Sila, na ndiye mwanaume wa kwanza kupiga mwanamke. Katika Biblia nzima mimi sikiona Adamu alikuwa mtwanga makofi mke wake. Elavai, nisikilize kwa makini, mbele ya baba, mbele ya bibi, mbele ya watu wote. Huyu mtoto wake wakijinama, waje nikwambie, huyu hajawahi kupigwa ngumi hata moja. Yaani hata ukucha usoni hana. Na unajua wewe, nimepata habari kwamba wewe ulikuwa na mchezo wa box, unajifunza kwenda box. Sikiliza. Nenda tena katika mlima Shengeno ukajifunzie huko, sio katika mjukuu wangu. Kata nini? Hapana. Kwanza unampiga wapi kata nini? Unaona kuongea na tabasamu yake. Kwa hiyo ndoa ya kupiga watu wake ilikuwa ni ya mitala ya kutoletwa Lameki, lakini ndoa ya mwanaume mmoja na mwanamke mmoja haipaswi kupigana mangumi namna hiyo. Ila najua ya kwamba ngeo ulio nayo ni kwa sababu ulipigwa, na kuna mmoja hapa ametolewa meno kwa sababu ya kupigwa. Siku ya leo ni mwisho wa kupigana, hata nyinyi wazee mliokuja hapa. Amina. Baada ya kuwatambulisha hivyo, taasisi ya pili ilikuwa ni ibada ya siku ya Sabato ya Jumamosi, ambayo Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, baada ya kuwaumba Adamu na Hawa, jioni ya Ijumaa alikwenda akapumzika katika sherehe kubwa ya uumbaji, akaanzisha ibada ya Sabato kwa ajili ya Adamu na mkewe. Amina. Na kwa maana hiyo, hata kabla ya dhambi na baada ya dhambi, inapaswa ibakia kumbukumbu ya kwamba Adamu na Hawa walipoumbwa, kumbukumbu ya kuumbwa kwao, kumbukumbu ya kuisha kwamba wenyewe binadamu hawakujileta wenyewe duniani, ni ibada ya Sabato ya Jumamosi. Na kila kifika ibada ya Sabato ya Jumamosi inatangaza kwa wanadamu wa kabila zote, wa lugha zote, wa dini zote, ya kwamba Jumamosi ni siku ya kutangaza kuumbwa kwa Adamu na Hawa na ndoa ya Adamu na Hawa. Amina. Dunia imeharibika sana. Wadogo zake, ndugu zake, jamaa zake, uwe na wakati wa kuwa na shauku ya kuzungumza ndugu za mke wako. Acha kufunga mambo ya kwenu kila wakati. Utatengeneza sifa ambayo utapata kuona. Mara kwenye kwa mbezi yao, hiki ukawai kuona kuzunguka inanauza, inaouza chuma kama kazi. Labda kule ndani kiulio kule. Hello with care. Hello with care. Mama yake ni ubiti. Unajua kazi ni alipozaliwa kichwa kilikuwa kimeenda upande hivi. Kwa wiki ile ya kwanza. Na mama yake kazi ni alikaa chini. Akachukua mafuta akapachapacha kwenye jiko la moto, halafu akaanza kukandakanda kile kichwa, akakitengeneza tengeneza, kikaumbaumba, akarekebisha zile vitu zote, kaondoka, halafu akaja akamkuta tu mara fulani. Amina. Endo nifike. Mama yule ameteseka sana.
ili akutengenezee wale mpaka uzo kishatuka juu. Wapenzi, tumekusanyika hapa mbele za Mungu na mbele za mkutano huu ili kuunganisha mwanaume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu ambayo ni jambo la heshima lililoanzishwa na Mungu wakati wanadamu walipokuwa wanahatia, nalo limefananishwa na muungano wa Kristo na kanisa lake. Jambo hili ni takatifu, alilibariki na kuliheshimu kwa kuwapo kwake kwa muujiza wake wa kwanza aliofanya katika mji wa Kana ya Galilaya, na ndoa imesifiwa sana na Mtume Paulo akisema kwamba haina budi kuheshimiwa na watu wote na imekusudiwa kuleta umoja zaidi na Bwana. Kwa hiyo isichukuliwe wala kufanyika kwa namna isiyofaa wala kwa haraka au kwa uzinifu na uasherati, bali kwa heshima na kicho kwa Mungu, na ikumbuka kwamba ndoa iliwekwa na Mungu kwa ajili ya kusaidiana kufarijiana kwa kadri ya mahitaji ya kila mmoja katika siku za kufanikiwa na katika siku za taabu. Ndoa ipo kwa ajili ya kusaidiana na kufarijiana. Rafiki, ukwenda kununua gari, hapana, hapana. Ni Mungu amepanga nyinyi ambao walikusudia tangu milele, leo mrudi katika hali yenu ya kwanza. Katika hali ya utakatifu, watu hao wawili waliopo hapa mbele yenu wamekuja kwa kuunganishwa wa sasa kwa kicho cha Mungu ili wakae pamoja siku zote bila kutengana. Wazazi wote na wote mnasikiliza, mwongozo unasema wakae siku zote bila kufanya jamani. Sasa sikiliza, moja ya tatizo kubwa linalotenganisha wanandoa ni simu. Simu, yaani wanaungana lakini simu. Wapendwa, mimi nafunga ndoa nyingi sana, simu inaua ndoa kuliko kitu kingine chochote, na nimeshakaa dawa. Simu inasababisha watu zaidi ya milioni moja wafe kwa mwaka. Simu. Sasa Joseph anajipanga ili huyu mama mwanamke asijue habari zake vizuri, anakwenda kuweka password ya macho. Yaani akipiga hivi kichwa, simu inafunguka. Na mwanamke naye anaweka ulimi. Paparazzi, wewe password yako ni
Jamani, tuko kwenye harusi, Bwana asifiwe. Amina. Tuko kwenye msiba. Ya kidole gumu. Wa mama wazazi. Usimwite usimwite Catherine. Eti njoo huku. Parizi limezidi kule Singida. Miezi mitatu yuko Singida. Wewe ni muuaji wa ndoa hii. Achana na huyu mke wa watu. Watakuja kutembelea, usiwatenganishe. Wala pesa usiwatenganishe. Kwa ajili ya hayo, mtu yote akiweza kuonyesha sababu inaweza kufanya wasiunganike kihalali katika ndoa, na aseme sasa. Naomba niulize, kuna nani anasema Joseph? Joseph mtenda yeye ni mume wake, daima ana haki ya kisheria ya kuzuia huyu Joseph asiyosha. Babu sikilie wewe, tulia. Sio wasiwasi. Hakuna. Haya, mnyamaze milele. Amina. Natulia. Kalitaka kuchomoka na moyo. Ni nani anayesema Catherine ni mke wake na kwamba hana haki ya kuolewa na Joseph? Haya, nyosha mkono. Jamaa mmoja nilinyosha akasema, nilikuwa natania we, nisijaribu na kusema. Basi hakuna, nyamaza bila. Amina. Ninawaagiza ninyi wawili mchimu sasa, kama mtakapojibu siku ya hukumu, ambao siri zote za mioyo zitakapofunuliwa, kama mmoja wenu anajua sababu au kipingamizi chochote cha kuunganishwa kihalali katika ndoa, basi aseme sasa. Ujue hakika kwamba watu wote wanaofunga ndoa kinyume na vile vilivyoamriwa katika neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu na ndoa yao husika. Wazazi wote wa pande zote, msikilizeni kwa makini. Hii niliyoisoma ni habari nzito sana. Wapendwa, ni nzito. Mimi nimekuwa sehemu ya watoto hapo. Nimekuwa sehemu ya nyinyi wazazi. Unapokaa huko nyumbani, mjue kwamba mnadugu yenu anaitwa Pastor Mbuyu. Yale ambayo nimehusika nayo, nyinyi hata hamjahusika nayo. Nimehusika na mambo mazito kuliko mnavyojua. Na miongoni mwa vitu vigumu sana ni siku moja kusikia binti au kijana anasema, mimi sitaki tena ziome inanipelekea mimi mchungaji mpaka michango naomba mpaka natoa machozi. Neno nalouliza hapa ni nzito. Museme kama mtakaposema siku ya hukumu, ya kwamba eti imetokea shida yoyote ya fulani, huyu bwana ameishiwa, huyu baba akaona basi tena. Eti huyu binti imetokea na kutokea mambo ya kawaida tu, halafu anasema basi. Na wazazi mwachochea, mtakapochochea kiapo hicho kinawala. Mama shangazi, mama mdogo, ya mtu yoyote, usichochee mwanamke au mwanaume kuvunja ndoa. Jitahidi kwa muda wako kupalilia hawa watoto waishi kwa amani. Nataka niwaambie, mimi na miaka 60 na kitu, kama ni gari umepata miaka mitatu iliyopita, wala gari sio sababu ya ndoa, wala nyumba sio sababu ya ndoa, lakini hao watoto watadumu maisha yao kwa kuvumiliana katika machungu, katika mema, katika milima, katika mabonde. Amina. Nawauliza sasa, museme kama mtakavyosema mbele ya uzima wa milele na mbele ya moto. Neno hili ni gumu mno. Ni kiapo ambacho sikipendi. Mnayokwenda kuapa kwa mjibu hiki nilichosoma, ni kiapo ambacho matokeo yake utakuta nayo, hapa kuna uzima wa milele, hapa kuna moto wa milele. Joseph, una sababu yoyote unayoijua ya sasa na ya baadaye
kwamba ikifika mahali fulani utamwacha Catherine. Hapana. Hapana. Ndio. Hapana nini? Utamwacha. Utamwacha. Ndio. Jamani basikia. Catherine, sema kama una sababu yoyote. Msogeze mic. Hapana nini? Sema kwa sauti. Sema kwa sauti. Hapana, sina sababu yoyote. Amina. Akikutukana. Akikupiga kofi. Amina. Amina. Mwanaume sema. Nashuhudia kweli kwamba. Nashuhudia kweli kwamba. Sema kama mwanaume. Nashuhudia kweli kwamba. Na vinginevyo na kweli. Nashuhudia kweli kwamba. Nashuhudia kweli kwamba. Sijui pingamizi lolote. Sijui pingamizi lolote. Dhidi ya mimi. Dhidi ya mimi Joseph Michael Mkenda. Kuunganishwa katika ndoa na. Kuunganishwa katika ndoa. Kasi ni mzee wa banka. Sasa unakwenda kuna kwaje? Amina. Amina. Kasalini sema maneno hayo. Nashuhudia kweli kwamba. Sema kwa sauti. Sijui pingamizi lolote. Idi ya mimi. Kuunganishwa katika ndoa na. Amina. Amina. Mwanaume sema maneno hayo. Je, unamkubali mwanamke huyu kuwa mke wako uliyemwaki halali na kuishi naye katika taratibu za ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Ndio, nimekubali. Amina. Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza? Ndio, nimekubali. Katika ugonjwa? Ndio. Ukichukua wiki mbili? Ndio. Ukichukua mwaka? Ndio. Amina. Una hakika ya kunajia? Ndio. Na kuacha wengine wote na kuambatana na yeye tu siku zote mtakazoishi. Ndio. Amina. Mwanamke sema, je, unakubali mwanaume huyu awe mume wa huyu kuwa mume wako aliyekuwa kihalali? Ndio. Ndio nini? Ndio. Utaishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya yoyote na kuacha wengine wote? Sio kama unaambia una wanakuwa wanaume watatu. Eh? Mmoja wa sokoni anayekupatia nyanya, mmoja wa Kariakoo, na kuandamana na yeye peke yake siku zote mtakazoishi naye. Amina. Amina. Aba, sogeni kidogo. Sogeni kwenda hivi. Sogeni kidogo. Okay. Nenda mbali. Ni nani anayemtoa bibi harusi? Nani anayemtoa mwanamke huyu aolewe? Alipo nikihitwa heshima tu. Na kama halipo mimi naendelea kwa sababu ya kuna naye hakuna shaka leo kwamba je, yuko kwa mtu wao? Yaani asipo kwepo msikali, maana hivi huyu anataka kuna naye miaka ya kuna naye endelea na safari. Enda pale hivi, enda pale. Enda simama. Akikataa tu biashara yake. Ngambo na kuruka hata hizo. Kama uko radhi tuambie unamtoa binti yako aolewe na nani? Mimi ni Zedeki, ni mzazi wa kata Milimanda hapa. Namtoa binti yangu aolewe na Joseph bila kupingamizi chochote. Amina. Sasa jamani, ruksa.
Mwenye nacho ametupa kumisa uge katatu. Eee, mambo ya mialilika. Masi babu kapumzike kwa amani ya roho. Rudi sasa babu kiti. Amina. Amani ya mina. Amina. Tumapeno wazio wa umana kama wanatua tukafia nini mina shine. Baba, hivi kuna wamekisha kina kafia nini ya nini? Mnemalizia. Ndio wa mwisho. Tenda mimba. Abaya, sasa, mambo sasa ya mikashu. Tembea kuelekea. Kulingana na amri takatifu ya Mungu.
angalia, katika mambo haya, katika mambo haya yale kwa kuficha dai, nakupa ahadi ya nakupa ahadi ya nakupa ahadi ya sogea ukampe ahadi na weka macho kwenye mkono. Amina. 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 Mabosha. Elamo. Kamata mikono. Wajua ni tabia kufungia vichakani ndoa hizo. Udini. Naomba mzee wa kanisa ijua. Basi aliwaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe, kwa sababu Joseph Mkenda na Catherine Mandaka wamekubaliana kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa. Na wameashuhudia haya mbele za Mungu na mbele ya mkutano. Na katika mambo hayo wametoa ahadi ya kujifunga kila mmoja na mwenzake. Na wameyatangaza mambo haya kwa kushikamana na mikono. Sasa mimi mchungaji Leonard Mushi wa kanisa la Waadventista wa Sabato natangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu na sheria ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kwamba haleluya amina amina wamekuwa mume na mke. Amina. Joseph, umeoa. Umeolewa. Amina. Hebu geukeni kupatiane kwa mara ya mwisho kabla sijaoni. Mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya jioni ya leo, kwa tukio hili la pekee. Joseph na Catherine, umeunganisha katika ndoa takatifu. Ni wewe Baba uliounganisha sisi, ni vyombo tu vya kutimiza majukumu haya. Naomba Baba ubariki vijana hawa kwa baraka isiyo na mfano, wakakupende wewe, wakakuheshimu, wakakutii, wakalipende kanisa lako, wakapende wazazi wako, wazazi wao, wakapende jamii, wakapende na kupendwa na jamii yote, na wakakubaliwa katika ufalme. Ninaombea baraka Baba kwa ajili ya maisha yao ya kiroho, wapate ushindi, wamejaribu na dhambi na kila aina. Ninaombea Baba mafanikio katika mahusiano yao wao binafsi, wanaunganishwa na leo wanaanza safari ndefu, safari ya kujifunza mmoja kwa mwenzake. Wapate uvumilivu, wapate moyo mkuu, wapate kusameheana, wapatie mwendo ambao hauchoshi. Baba yetu wa mbinguni, ninawaombea maisha yao ya kiuchumi, utafutaji wao, wakafanikiwe kweli kweli, wakawa miongoni mwa watu wanaotajwa ndani ya taifa hili, wapatie elimu ya juu, wapatie nafasi. Baba wa mbinguni, ninawaombea baraka za pekee ya kwamba Mungu wetu wa mbinguni, wakifanya biashara, mashamba na kadhalika, wakabarikiwe sana mifugo yao, ajira zao na kila kitu. Bwana Baba yetu wa mbinguni, ninaombea kama itakupendeza, wakawafungue matumbo yao, wakazae watoto wa kiume na wa kike, wawe miongoni mwa watoto wenye hekima na busara, wanaokupenda wewe na kucha Bwana.
wakamfano katika jamii, watokapo waingiapo, makapu yao kukadia na vyombo vyao, mifugo yao na wanakondoo wao, bado wabariki. Bariki, bariki baraka ya Ibrahimu na Sara, ya Isaka na Yakobo, baraka ya Yesu Kristo mwenyewe, bariki ya baraka ya Baba huyu ni Bwana wote. Bwana wabariki na kuwalinda. Bwana waangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Bwana wainulie uso wake na kuwapa amani sasa na hata milele. Amen. Amina. Mama upande wa Joseph,
Hebu mwambie kijana wako kwamba unajisikiaje ukishamaliza yeye atasema kidogo. Kidogo tu usiye mzunguka mambo mengi alafu kuta kupatia lake. Asante sana. Mwambie huyo. Habari za mimi jamani. Ninawashukuru watu wote mliofika katika shughuli hii. Kwanza kabisa namshukuru Mungu Baba. Ni kitu chema katika maisha ya hapa duniani. Naomba ndugu yangu, dada yangu, ambaye tumeungana, tumeunganishwa na watoto, tuwe kitu kimoja kwa kuangalia familia hii chana. Ushirikiano, tupendane, tuonyeshe ushirikiano wa kuwalea watoto wetu. Mimi nimefurahi kumpata dada yangu ambaye kwa kweli tutakuwa kitu kimoja katika mtaa wa dini upi. Asante sana. Basi mbusikumbatiane tu hapo. Haleluya. Asante sana. Jamani wanawapungia mkono wa baraka. Asante ndugu mama. Wazee kivyele upande huu mjoni. Thank you.
Ete. Heshima kubwa sana. Yeah.
Pelengoi, Pelengoi, Omana, Pape, Komugongo, Pelengoi, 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 Omana, Pape, Komugongo, Pape, Komugongo, Pape, Komugongo, Pape, Komugongo, up my life nakindi nasabi manuretse kuko kumani ruhande rwanje yora wisekera nukababare ma let me fix shit tonight let's love each other till the morning light let me put together all your broken pieces I hear your heart talking babe I'm here to listen oh I'm here to listen
tokia la maana kama hili la furaha tunakutana wote. Amen. Tunashukuru Mungu sababu tayari wazazi wamekusha kuingia mahali hapa. Sasa ni rasmi kabisa tuweze kuwaruhusu wale maids waweze kuingia. Baada ya maids, kama nilivyosema awali, nyuma yao watakuwepo best man na matron. Alafu nyuma kabisa kuhitimisha msafara huu mkubwa, wataingia maharusi wetu Joseph pamoja na mke wake kipenzi Catherine. Kwa sababu kilichofanyika pamoja na Catherine sio kitu kidogo kabisa. Kwa hiyo tuko mahali hapa kushuhudia pamoja na Joseph na Catherine. Studio iwete best man na matron mahali hapa wakati
kuwapongeza kwa makosi kwa matina na yu. Wamekuja kukagua kagua kuangalia usalama mpi mkacheki jamaa pokaa nini nimepewa dhamana rafiki zangu nimepewa dhamana ya kuangalia kuhakikisha kwamba jamaa nzuri kwa hiyo yes safi kabisa na mwana Na wazazi wameona
Tuinamishe nyuso zetu, tuweze kutuma macho, tuweze kuomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, tunakushukuru kwa sababu umetupatia nafasi hii ya kusherehekea ndoa ya vijana wetu Joseph na Catherine. Tunaomba usamehe makosa yetu, utuondolee dhambi zetu, ili yote yafanyike kwa utukufu wako. Tunaomba ubariki kila kitakachofanyika hapa, kwani tunaomba kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Tunaweza kupiga makofi kwa baba na vigelegele vikubwa safi kabisa. Ni waruhusu mimi sasa mweza kwenda kupumzika, tubaki na marusu. Aha, nafasi iko pale nyuma, karibu ni pale nyuma. Wapigie maids makofi makubwa vizuri. Karibu karibu baba, karibu sana. Studio namba lete, mwenyekiti wa floor manager, karibu. Baba jitambulishe kwa jina, alafu watu wamekuja kwa ajili yetu, si ndio baba eh? Kwa hiyo sasa neno lako tu moja, sema neno moja na nafsi zetu zipone. Tusiwaze kwenda kupika ugali tena nyumbani. Tuhakikishie tutakula vizuri na kunywa vizuri. Wapare huwa amnaga sherehe ndogo, ndio ninachoamini mimi. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Isaac Irigo. Ni mjomba wa bwana harusi wetu. Sisi leo kwetu tuna furaha tele, ndio maana niko hapa kuwakaribisha. Mimi pia ni mwenyekiti wa shughuli ya leo, kwa hiyo niko hapa kuwakaribisha kwa niaba ya familia na kwa niaba ya kamati. Kwa niaba ya kamati nawaambia karibuni, kila kitu kipo, vinywaji, chakula, kila kitu kipo, karibuni sana. Lakini kwa niaba ya familia nataka niwaeleze kwamba Joseph alitusumbua kweli, hataki kuoa, alitusumbua. Si kwetu leo ni sherehe ya kumshukuru Mungu. Kijana alikuwa ananyoa ndevu tu hapo nyumbani, ananyoa ndevu tu hapo, tunamwambia oa, anasema bado. Tunamwambia kijana oa, anasema bado. Sasa kumbe siku yenyewe ni leo. Hayawi, yamefanya nini jamani? Yamekuwa kule kunyoa ndevu sasa.
kuli kunyoa ndevu kumeishia leo. Kwa hiyo unaruhusiwa sasa kutunza ndevu zako, na karibuni katika sherehe ya leo. Karibuni sana, sisi tuna furaha tele. Jamani, makofi makubwa kwa mjomba. Mjomba Jose anatoa siri mapema. Jose Jose alikuwa na watu, yaani na pisi kali zote mjini hizo, unashindwa kuoa kweli. Jose safi kabisa. Sasa naomba studio taratibu nirudishia wa best man na matron wakapumzike pale juu, nibaki na Jose pamoja na mke wake hapa. Twende straight kwenye zoezi la utambulisho. Naamini utambulisho mtafanya wenyewe, si ndio Jose? Au kuna mtu maalum? Ningependeza mngefanya wenyewe. All right. Basi studio taratibu, naomba niwaruhusu Sebastian na Martin wakapumzike pale juu, alafu nibaki na Jose pamoja na Catherine ili tuweze kuwafahamu ndugu jamaa na marafiki ambao kwa namna moja au nyingine wamesaidia Jose kuifikia siku hii ambayo sasa ameruhusiwa rasmi kutunza ndevu. Makofi kwa Jose. Studio taratibu, naomba nipandishie Sebastian na Martin wakapumzike pale juu, nibaki na Jose. Na ile piskali yake tumeiona? Yeah. Kitu cha kinyiramba mmekiona? Piga makofi kwa kesi yake. Ongeza tena makofi makubwa kwa kesi yake. Habari ndio. Sasa je, bro, how do you feel? Unajisikiaje? Niko sawa, niko sawa. Uko sawa? Kwa hiyo yale madongo ya mjomba yalikuwa ni halali? Safi kabisa. Sasa Jose, naomba tufanye wale ndugu jamaa na marafiki, tukianza na wazazi kwa namna moja au nyingine waliokusaidia kufika mahali hapa. Najua leo network inaweza ikawa search kidogo, kichwa yote inawaza keti keti keti. Kwa wale ambao utaweza kuwatambulisha karibu, baada hapo tutampasia pia na bibi naye atambulishwe kwake. Jitahidi bro, karibu. Asante Mr. MC. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Assalamu alaykum. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu jioni ya leo kwa kunipa nafasi hii adimu. Pia napenda kusema nimependeza kweli kweli. moja kwa moja pasipo kupoteza muda niende kufanya utambulisho. Napenda kwanza kabisa kumtambulisha mama mzazi au mama Joseph mame. pia napenda kumtambulisha Uncle Irigo popote alipo, asimame. Pia napenda kutambulisha wajomba zangu wa karibu popote walipo, wasimame. Haleluya. Pia napenda kutambulisha mashangazi zangu popote walipo, simame. Napenda kutambulisha mama mdogo kwa ujumla wote walipo, simame. Pia popote walipo, napenda kutambulisha dada wote zangu, dada zangu wote wasimame kwa ujumla. Pia napenda kutambulisha zangu wadogo zangu popote walipo, wasimame kwa pamoja. Napenda kutambulisha ndugu jamaa marafiki niliosomao mali sekondari mpaka chuo popote walipo, wasimame kwa jumla. Wafanya kazi zangu popote walipo, wasimame kwa jumla. Napenda kutambulisha
mke wangu, mama na mama, binti Hesirini, na kizidi ki madanga, amependeza japendeza. Santeni na karibuni wote kwa ujumbe. Mungu abariki. Nimependa hapo kwenye mama la mama. Yaani kashamsahau mpaka mama yake. Wala sifiwe. Kaanza vizuri mtambulishe mama yangu. Eh, kaendelea vizuri kufika mwisho. Mama kasaulika tena mama la mama. Makofi kwa Jesse. Safi kabisa. Wow. Wow, wow. Sasa keti na wewe ni wako sasa na wewe. Wapo ndugu jamani marafiki ambao pamoja na wazazi ambao wamekusababisha kwa namna moja au nyingine ufikie siku ya leo upate mme mpale wa ukweli kabisa. Handsome, unaniambiaje? Wa ukweli nipe tano kwanza. Makofi kwa Keti jamani, alijua kuchagua. Sio tu mpale mfupi, ila mpale mfupi alafu handsome. Habari ndio hiyo. Makofi kwa pale. Hapo ndio misaini hapo. Sio unaenda kupalamia kama mtu kafupi keusi. Lazima kidogo wewe mwangalifu, uongo brother. Ametisha sana Keti jamani. Keti yuko vizuri, akaangalia akaona wewe unayekuja sawa, no problem. Mfupi lakini yeye msamu, nikiacha wewe watu watachukua hii kitu hii. Kwa kona hapa mimi natoka naye huyo. Makofi tena kwa Keti. Asante. Keti nayo kwa utambulisho, karibu sana. Haleluya. Nawapenda. Amen. Asante. Napenda kumtambulisha mume wangu mpendwa. Napenda kuwatambulisha wazazi wangu, baba na mama, popote walipo wasimame. Nawatambulisha dada zangu na waume zao, popote walipo wasimame. Natambulisha makaka pamoja na wifi zangu. Natambulisha watoto wa dada zangu popote walipo wasimame. Marafiki zangu, napenda kumtambulisha Mrs. Mama Blandina kutoka Shinyanga. Auntie Priska. Asante. Kabisa utambulisho mzuri kabisa. Sijaweza kumuuliza Jose amempendea nini Keti, lakini sauti. Mpendwa. Kuna wanawake wanaongea jamani. Wewe baba nani wewe? Wewe hela ya mboga umeacha wewe? Hapo mwanaume anarudi nyumbani kweli jamani? Lakini hii hapa, hii hapo naomba likizo kazini. Hii sauti. Makofi kwa Keti. Jose. Mume wangu mpendwa Jose. Umejisikiaje bro? Hebu sema kweli bwana. Usitanie bwana. Umejisikiaje bwana? Umejisikiaje? Yaani leo kwa mara ya kwanza for the first time.
unakuwa mume wa mtu. Hebu funguka. Najisikia. Sasa niacha umbea kidogo. Unajisikia? Najisikia amani kutoka moyoni. Wa, makofi makubwa kwa Joseph. Hapo jamani najiamini sasa hivi usikia. Najisikia amani kutoka moyoni. Yaani kama vile mzee wa kanisa hivi. Yaani kishajiona tayari kishakuwa mzee wa kanisa. Joseph na Joseph na Matiara bwana. Makofi kwa Joseph jamani. Safi kabisa. Sasa above all nimesahau kuwatambulisha watu huko nyuma. I can understand. Saizi yani network zenu minala isome. Niwape fursa hii mmoja kwa niaba watambulisha watu. Mtambulishe yule jamaa wa upande wako na keti naye mtambulishe upande wake. I hope ni Mr. and Mrs. au si? Ehe, karibu sana. Asante Mr. MC. Kwa upande wa kushoto napenda kumtambulisha katibu wangu wa kanisa, kanisa la Kigamboni, SDA Church. Na pia ni ndugu yangu wa karibu katika kushirikiana, kushauriana mambo mengi. Asante sana. Asante Mr. Kajoba, Kajoba, safi kabisa. Mami, yule mke wake ndio ambaye wa kwanza unamkimbilia in case anything happens. Au sio bwana? Kabla ya kwenda kwa mchungaji, kabla ya kwenda popote, unaanza kwa dada. Naomba tumfahamu. Asante. Napenda kumtambulisha mwanangu wangu kwa siku ya leo. Mrs. Kajoba au Mariam. Mamedi, wote wasimame. Piga kelele mamedi si wao. Wengi wote undewa. Niwe mami. Umesaulika, poleni. Alright, ladies and gentlemen, mpigie Yesu makofi makubwa kwa ajili ya utambulisho mzuri. Naamini saizi ya hee. Ndio maana makofi yamekuwa magumu kama tishafanya sawa sawa pale mezani. Alright. Sasa naomba moja kwa moja baada ya utambulisho mzuri, kwa sababu ya muda kidogo tukimbiza ili tupate muda wa kucheza sisi wapare pamoja na Wanyiramba. Taratibu naomba sasa Bestman na Matron mje mshuke tuungane na watu tuelekee kwenye keki moja kwa moja. Karibuni sana studio. Taratibu taratibu kwenye miti anaitwa mti wa uzima. Wakati Joseph pamoja na kio tunajiandaa, kwa sababu tayari kamati imeshakwisha kututendea wema kwa kiasi cha kutosha. Kwa yale mabadiliko ya kawaida ya mwili pale mahali ambapo unaenda. Aha. Tuna kisu juu ni ishara ya ushindi. Kama kuna wanajeshi waliapo na mimi kwamba ukishinda unainua silaha juu. Sasa ushindi wetu ni Yesu alitushindia msalabani, kwa hiyo tunashinda. Hata ile leo Jose pamoja na Keti ni mashahidi kwamba tumeshinda, si ndio manake? Makofi ni kwa ajili ya huo. Yes. Sasa taratibu tushushe kwenye ile keki, taratibu kabisa. Saya
Taratibu namna hiyo, basi wanasemaga ladies first. Joseph, tafuta kipande huyo dada ale. Huo mwili najua sio wa kwake, ni kwa sababu ya kukuwaza wewe. Mtoto wa watu anakula vizuri, anashiba. Uzuri sisi wapare hata makande na gonga tu. Bali ndio. Safi kabisa namna hiyo. Sasa ngoja Joseph. Unavomlisha mke wako lazima kuwe kuna swa. Lazima kuwe kuna swa. Unamlisha mke wako kama unamlisha nani? Ngoja Joseph, taratibu Joseph, unatuangusha wanaume. Wababa tupo. Angalia ule mkono alipoweka Joseph kweli ni haki kweli? Joseph unaweka mkono begani kweli mke wako kweli? Jose, be confident. Come on, man. Jose, ngoja, mimi naangaika kwanza na mkono. Unamlisha baby mama, umesema mama la mama. Akisha mkono kwanza unakaa mahali pake ndio mlishe mama la mama. Jamani, mwingine mimi si. Makofi na vigelegele kwa. Asante sana. Jose kanikomesha. Naomba keti huyo mkaka mzuri wa Kipare. Mkaka mzuri wa Kipare anza kutoka kitambi, mambo yawe mambo. Makofi kwa jamani. Wow. Studio ngoja. Afwan, okoka yote eh. Yaani unalishana kama vile kaka na dada eh. Afwa kimaliza eh. Jamani wewe una ndomo. Utakula eh. Yes. Chota mbona? Mimi. Hiyo ndio nataka mimi. Sasa basi bana Maton, hebu onyeshe na nyinyi. Onyeshe. Sio mwachapo, onyeshe, nafundishe. Karibu. Baada ya kutonda Singida na Upareni. Waoneshe. Ah, wanazuga hawa hawana lolote bwana. Wanazuga. Wow, makofi kwa jamani. Safi. Asante. Asante. Mko vizuri jamani. Sasa naomba Matron utusaidie kurudisha hiyo sahani pale, alafu uchukue keki moja. Tuelekee Kilimanjaro. Tukirudi hapa tunaelekea Singida kwa shukuru wa wazazi. Wametusaidia sana, wametulea. Sasa leo tufanye kusymbolize upendo wetu sisi kama watoto kwao. Kwa naomba urudishe pale alafu tukachukue keki moja. Yes, sasa
Kwa tafadhali wewe ndio unayetuonyesha njia, kamata keki ukifika pale unamkabidhi, anawashukuru wazazi wake wapya kwa leo. Studio, let's go. Volunteers.
wa tano wale ambao tunaoa champagne wajiandae. Nimeambiwa watu ambao wanasoma nao primary, secondary na mali pengine. Kwa wale tujiandae tafadhali. Watu watano waliosoma na Jose Majilani na wengine wale wataalamu wa champagne tujiandae. Wakati watu wa champagne wanakuja. Najua inawezekana kabisa wewe mwanaume kama mimi bwana. Tuchanane wazi tu, au sio bwana? Hapa lazima watakuwa walikuja chukua champagne. Watakuwa kina dada wengi na wengine wazuri tu walipita, lakini ukachagua kaona kwamba mimi lazima hapa kwenye keti hapa Singida ndio mwisho. One among so many qualification and characteristics of a good woman, a better wife. Mmoja kati ya nyingi ambazo akasema Keti atakuwa mama la mama. Ni ipi bro, karibu. Asante Mr. MC. Moja point ambayo unaweza kusema kitu ambacho kikubwa kinivutia kwake, ana hofu ya Mungu. Ndio kitu kilichonifanya. Kama una wivu, ongeza makofi kwa Jose na Keti. Vijana ambao mjawao mpo, wapo hofu ya Mungu jamani, hofu ya Mungu. Hii dunia yenyewe sasa hizi ishapinduka sarakasi. Napata mtu ana hofu ya Mungu huko ndani, patakuwa jiana mbebo na ile nyingine kule. Chupu chupu unaweza ukakuta unaelekea kule nako. Maana huko ndani mtifuano. Jamani, ongeza tena makofi makubwa kwa ajili ya Jose. Hofu ya Mungu. Yes. Leo mtoto wao tumemleta hadharani, niachane na wewe. Unamwahidi nini Keti? Wazazi umeahidi kanisani. Mimi sikuwepo mbele ya wazazi. Hebu sema neno tena, ukiona mgeni smile ajue kwamba yes, this man is very very serious. Asante Mr. MC. Itakupenda daima katika maisha yote. Makofi makubwa. Asante. Unaambiwa hadharani mbele ya watu nitakupenda daima. Hivi kweli Keti, moyoni unajisikiaje? Najisikia furaha. Wacha wewe. Hii sauti tunajisikia raha Jose. Watu wanajua kuoa jamani. Hai, makofi makubwa kwa Keti. Studio taratibu wakati basi maana mate anachukua glass pale mbili na za kwao mbili waje mahali hapa. Watu wangu wazuri kabisa. Studio taratibu wakati
ndugu zangu na kawaji hawa kati tunadumia maarufu kidogo wazazi, ndugu, jamaa na marafiki. Sisi wazazi, ndugu, jamaa na marafiki. Tunawapongeza sana Joseph pamoja na Catherine. Tunawapongeza sana Joseph pamoja na Catherine. Tunawatakia ndoa njema. Tunawatakia mafanikio. Katika kila mtakalofanya likabarikiwe. Mkawe na ndoa njema yenye kuwapendeza, kumpendeza Mungu na wanadamu. Mkabarikiwe mwingi hapo na mtokapo. Katika jina la Yesu. Amen. Somebody say cheers, gonga na jirani yako namna hiyo. Gonga na jirani yako namna hiyo taratibu, kama unaweza kumove meza moja mbili kwa majirani pale. Alafu baada hapo sasa unaweza ukaketi, wageni waliko tuketi, wazazi watuandishie gurudumu. Alafu baada hapo tutakuja sisi wageni waliko wote. Wazazi tafadhali. Thank you.
Sasa naomba jiwe pamoja na sogea mbele kidogo. Jose ana sweat jamani, kuwa mwanaume si kitoto. Ah, Jose, hakikisha binti wa watu anakula vizuri. Umefanya vizuri kwenye keki, naomba umalizie sasa kwenye vinywaji kwamba atakula na kunywa. Alafu wanaume tukiwa tunakula na wake zetu, mimi niko kwenye ndoa mwaka wa 9 au bro. Ukiwa unakula na mke wako, mnaongea ongea basi. Au sio? Sio mnakula kama mabubu. Bali ndio hiyo. Hebu weka hicho kitambaa mfukoni alafu nikuoneshe. Mshike mke wako kidevuni afu mwambie baby. Aya mnyoshe sasa. Umeona amecheka na kuna huko ametabasamu. Na kwa kama unamnyosha hapo unamlisha aspirini au unani kulokuini. Mbuga ni bwana. Eh, umejisikiaje keti? Yaani baby alafu ndo anakupa chakula. Inapenya? Inakuwa umeona utikisa mtoto wako. Safi. Unakula na mke wako sio kama unakula na mjeshi mkuu. Na wewe mnyoshe basi. Naona mnipizie. Mshike kidevu mwambie chochocho. Chochocho. Safi kabisa namna hiyo. Jamani makofi kwao. Ukiwa na mke wako na unakuwa unaleta vitu fulani hivi hata kama umemlisha kande. Kwa style hii baba, ananenepa wewe. Yaani baby kula kande chukuchuku. Anakula na ananenepa. Sasa anakula bila masimango alafu ana amani. Na yeye akirudi chochocho mchicha hauna chukula tu. Anakula. Maisha ndio anakuwa hivyo hivyo. Unafikiri watu wanakula baga bwana? Wanandoa wewe. Wanandoa wewe. Maneno tu mazuri tunataka vitamu hivi. Sio kwa sababu ya baga au nini chipsi. Hivyo hivyo vikavu vikavu maisha yanaenda. Safi kabisa. Basi maana mtu mtafadhali nanyi karibu. Karibu na nyinyi. Safi kabisa namna hiyo. Makofi kwao. Safi kabisa hiyo inaanisha peace. Sasa naomba kipekee sasa turudi taratibu niwaruhusu sasa maki toka mmeingia mjapumzika au sio? Nisamee mimi nitaka nikimbiza kidogo mambo. Sasa hebu kakae pale upate hewa nzuri wakati taratibu tuwapate Wanyiramba hapa. Tuwapate na Wanyaturu ameni wote hapa na Wapare hapa. Tucheze kidogo baada hapo wazazi watakuwa wanajiandaa kwa ajili ya maneno ya mawili matatu ya nasaha. Studio namba 10. Karibu baba, karibu. Karibu sana. Mimi sina mengi ya kusema juu ya vijana hawa, ila nitawapa machache tu. Joseph na Catherine, leo mmefunga pingu za maisha, mnaanza maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa ni rahisi kama mtataka yawe rahisi, na yatakuwa magumu kama mtataka yawe magumu. Kitu unachotakiwa kukumbuka ni kumtanguliza Mungu. Kuna wakati mambo yanaweza yakawatatiza, mkawa mnashindwa mfanye nini, lakini kumbukeni Mungu anajua tatizo lenu na anajua njia ya kutoka katika tatizo hilo. Kile ambacho ukijui, Mungu anakijua. Kwa hiyo muulize Mungu akuelekeze nini ufanye. Kumbuka Daudi katika Zaburi alisema, mwanadamu huifikiria njia yake, lakini Bwana huongoza hatua zake. Basi jitahidini kumtanguliza Mungu ili Mungu aongoze hatua zenu, maisha yenu yawe baraka na fanaka. Mtakapokumbuka haya, ndoa yenu itakuwa ya amani. Kumbukeni binadamu anachohitaji zaidi ni amani, na wala si fedha wala utajiri. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. Amen. Mazuri, maneno mazuri kutoka kwa baba. Naamini Jose unasikia. Nakaa vizuri. Safi kabisa. Basi pasipo kupoteza muda, nitamani kuwapata msemaji kutoka wakwe zetu, ndugu zetu wazazi wa Catherine. Karibu sana studio, taratibu letee mzazi huyu.
Huru wa Yesu. Na kusema kwa mtoto wangu. Mtoto wangu Catherine Mada. Nakuomba unapoenda kwa kwenye familia ya Joseph, uwe balozi wa familia ya Madaka Melchizedek. Usitie aibu yale tuliyokuanza kutoka utoto mpaka sasa hivi, uyatumie. Uyatumie, mtangulize Mungu, na Mungu ndio atakupa yote ya maisha katika ndoa yenu. Baada ya kusema hayo, nawaambia Joseph na karibu kwenye mkoa wa Singida. Familia yote kwa ujumla, jisikieni uhuru na amani. Imekuwa kitu kimoja, ukoo mmoja. Asanteni. Amen. Makofi kubwa tena kwa baba. Safi kabisa. Asante. Baba amemaliza vizuri hapa kwamba anamkaribisha Joseph Singida, tumekuisha kuwa kitu kimoja. Sasa kitu kimoja hiyo nataka mimi kwa upekupeku wangu nione hapa hadharani. Studio, niletee Wapare wote hapa. Niletee na Wanyiramba wote hapa. Tuzungushe duara kwamba ni kitu kimoja. Likiamka paleni milimani kule tunaenda wote. Singida kule tunaenda lote, tunarudi na alizeti mafuta njiani. Habari ndio hiyo. Naomba niletee Wapare wote mahali hapa. Na shike ni mawane, wai watu wai ya
Baada ya ex primary school Kigamboni, capacity building, watu wa capacity building jiandae. Napokutaja tafadhali unakaa kwenye red carpet pale nyuma na zawadi yako karibu kabisa. Kama ipo kwenye gari naomba uifuate, uweke karibu. Tukitaja kikundi mnakuja mara moja ili tuokoe muda. Nisikutaje ndo ukatoka kwenda kuchukua zawadi.
utakuwa ututendei haki kidogo. Naomba zawadi kae mguuni pako, kama ipo kwenye gari kailete. Safi kabisa, asante. Asante, safi kabisa. Aha. Nafikiri tuko tayari. Studio, naomba nilete sasa wazazi. Familia Jose, alafu atakuja familia Catherine, alafu experiment school. Wazazi, karibuni wazazi. Kama huu sisi kama familia na wazazi wa Joseph tumeona tumzawadie mtoto wetu kiwanja akapate kuanzia maisha. Ninamkabidhi hati, naomba asimame nimkabidhi hati. Mama, mama, mama huyo, mama, mama huyo. Kiko hapa sio kiwanja. Wow. Wow. Kiko, hebu ngoja nifanye umbea kidogo. Mie naye. Aha, kiko. Kiko kiko geza. Inatosha kwa leo. Sikiliza hapo. Unasikiliza chenu. Asante. Jamani, makofi makubwa kwa familia. Amen. Na mimi picha imesha kazuri tayari. Tukae vizuri mama, tujipange vizuri. Hati hiyo safi. Tujika mama, kaa katikati, kaa katikati ya Jose pale. Mama kaa karibu na yangu pale. Wazazi tusogee kwa watoto. Mama, mama mkubwa, sogea kidogo, sogea, sogea. Sogea tu, sogea. Sogea watoto, tuogope. Tuwasogee watoto, tuogope. Smile, smile. Amen. Safi. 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 Basi sisi Ich weiß es so, aber ich weiß es so, ich weiß es so. Bwana asifiwe. Amina.
Jamani, mimi na familia yangu ni mfugaji. Nimewazawadia watoto wangu, familia yangu kwa ujumla, na iwakilisha kuzawadia ng'ombe kike. Ng'ombe wa kike. Ongeza makofi makubwa. Wow. Kwa hiyo ng'ombe wa kike Joseph kuhusu maziwa kama yote. Safi kabisa. Kama tumemaliza basi, asanteni sana, Mungu awabariki. Naomba studio nirudishie ndugu zangu wazuri kabisa. Natamani nikikutaja, naomba unisaidie mimi kwa heshima na taaluma, nisaidie mimi ili baadaye usinilaumu. Nikikutaja tafadhali, natamani nikuone kwenye red carpet unakuja straight. Sasa baada ya Express kwa Kigamboni, Capacity Building popote mlipo, naomba msimame, sogea pale nyuma, mjipange vizuri na zawadi zenu. Wakati huo majirani na wafanyakazi wenzake na Jose wakiwa wanajiandaa, habari ndio hiyo. Tujipange vizuri, tumalize jamani, muda ni mchache tu, vikundi sio vingi sana. Niwaite watu wa Kigamboni kwa masomo, kama let's go. Namba balozi tiketi. Namba balozi tiketi. Tena sami ya mwalimu Kimaro, tajua nani alikuwa anatoroka namba. Smile. Samu hapana. Hiyo smile hapana. Unatudanganya. Habari ndio hiyo. Kigamboni huyu. MC na mzee kichongeo huyu. Mzee kichongeo. Kuna mzee kichongeo. Mlikuwa mnaibiana wote tu, wewe mwenyewe anakudai bikari. Bali ndio hiyo. Namba turudi. Sitari, namba warudishe, warudishe, warudishe. Nyinyi mnaambiwa mmekwisha kufanya ni neno tu la kuongea sasa. Karibuni sana, karibuni. Sasa. Baada
Capacity Building wana neno kidogo la kushukuru wao zawadi yao ilishafika sehemu. Kwa maneno machache, karibuni walimu wa kule. Bwana asifiwe. Amina. Kwa niaba ya jumuiya ya Capacity Building Primary School, naomba kutoa zawadi yetu kama ifuatavyo. Pale kwenye shule ya Capacity Building ndiko anako fanyia kazi mamake Jose Bwana Harusi. Kwa hiyo kama taasisi tumeweza kuchanga na tumeweza kufanikiwa kuweza kuchangia kupata shilingi 500 ambazo tumeweza kuingiza moja moja kwenye akaunti ya mamake Jose. Kwa hiyo naomba iweke hivyo. Asante sana. Kwa hiyo umeenda kwenye akaunti ya mama Jose, utamwona mama mtakavana. Basi kama kuna la ziada, tumeshapata kiti na tubabati na matofali.
Msemaji atasema, msemaji wa ofisi atasema. Aha. Smile, alafu baada hapo msemaji wa company limited international atasema. Namna hiyo safi. Tupange, twende baba. Twende director. Boss. Tupiga picha. Twende director. Hiyo ya kawaida. Ya kawaida alafu baadaye tunapiga kubwa msemaji ajiandae. Baada ya kufanya kazi tupige. Watu wa Abujumbe. Kwa moja. Tunanyo mikono basi bora. Kwa. Basi msemaji karibu. Wakifika problem. Naanza kuogopa. Asante sana ndugu MC. Kimsingi nasimama kwa niaba ya shirika la umeme TANESCO Tanzania. Tuna kauli tatu. Maneno matatu. Kata. Hiyo ndio kauli yetu ambayo mheshimiwa ametupa sisi, kwa sisi kutupa nguvu yetu. Kwa niaba ya wafanyakazi, kwa niaba ya shirika la umeme TANESCO Tanzania, ni tunampongeza ndugu yetu Jose kwa kuweza kufanya maamuzi magumu ya kumpata mwenzie. Hili ni jambo gumu ukizingatia huku mtaani mnoma. Mtu kufanya mpaka Shemeji, karibu sana kwenye familia TANESCO. Watu wanatamani hizo nafasi, wanakosa. Kweli, mtaani ni ngumu. Watu wakivipiwa wanapiga. Ila ndugu yetu amefika karibu, tunasonga mbele. Sisi kama familia TANESCO na shirika ambalo ni kubwa, hakuna Tanzania. Yaani, hata mheshimiwa kataka kutumpa tumbo lake. Watu huku, anjua. Tukizima hapa shughuli ya mungu, amuna. Hei, wote ukweli. Hei, lakini, tunawangaza maisha yenu. Tunashukuru. Ijapo kuna malalamiko madogo madogo, lakini tunajitahidi, tunapambana. Kuwezesha Watanzania muweze kuona nuru. Akitoka Mwenyezi Mungu kuangaza jua, nuru, usiku, lala, TANESCO kuna vitu pro. Kwa hiyo tunavunia, lakini kwa zawadi yetu sisi ndugu yetu bwana. Unajua watu wengi wamezoea kuona boksi kubwa, ayo ayo, maisha yanabadilika. Unampa mtu boksi kubwa ndani kuna biskuti kama unasema. Si sawa sawa. Kesho akiamka mmesherekea hapa, kesho anaamka na minister na message hapa. Hamna kitu. Si sawa sawa. Si tumeona huyu bwana. Kuna sehemu alituahidi. Alituambia viongozi. Bwana mimi na simu yangu nimeweka pale na nini. Tuambia sisi tutakuwezekea. Sijui mnaelewa jamani. Makofi makubwa na vigelegele kwao. Tunaweza pale. Kona kwamba Jose hawami mjini. Si mwenyelewa? Kama kuna kijiji kilichotokea, hawezi kuhama. Anaishi hapa hapa. Ataweka pazia, imani mvua, jua alimpata. Atakaa. Lakini pamoja na hayo, tukaona kule tafungwe. Hili sito huu. Atamkabidhi ndugu yangu hapa. Kule Sunda kuna bati. Okay. 150. Kapsa 150. Ataezekea nyumba yake. Asiamu mbuu. Lakini pasipo na hapo tukaona atasikiamu. Usafiri. Wewe kuna hilo. Mtambu unduki. Hiyo ndio umeme hiyo. Atakwenda kuchukua hizo bati zake. Nauli ipo hapo. Makofi kwao. Haya mambo ya bla bla kwa friji, mambo mtu friji ya kati ya nyumba hana. Haina huna. Oh. Ni Rusiame, tunashukuru. Makofi kwa TANESCO.
Jamani najiamini. Bali kidogo. Sema kuna wimbo wetu unajua. Sisi hatuishi hivi jamani. Pamoja na kazamba kuna wimbo. Tunayo wimbo. Ni kidogo jamani tukumshane. Mta kidogo sana. Damu kidogo jamani. Sawa. Kabla huyo. Afama huyo. Sema mpe. Sema mpe. Dogo mpe. Mama, ujia hizo nyimbo anaimba wakati anapandisha nguzo. Hizo nyimbo zao sasa. Wakati kata ya nguzo wa huko Kigamboni giza liwepo. Sasa hivi anacheka. Yaani hawa wepesi sana kufuatilia huko kikatika. Awaji. Jamani huko giza lipo na yeye anakujibu. Anafai. Rudisha Tanesco. Rudisha Tanesco studio, rudisha Tanesco. Kwa bata mia msidi jamani, kama wapo huko wajawalewa na kuwa Nesko wakutokeze, kuzuri huko kuja kuwa na kuwalewa huko. Kigamboni sekondari, sekondari chende, Abijumbe. Chende, Abijumbe chende. Mwingine ni walimu walezi. Kani maya kwa ajili ya picha chap chap. Namba marusu tupati. Aha, awe ni Abdujumba. Aha, baba, baada ya picha ntapi maiki, nisema kwa ufupi na nini. Dada panda juu. Aha, kani kwanza mpate picha, kuwa mpole dadangu, niamini mimi. Niamini mimi, mbona na haraka kama unafanya ukaguzi shuleni. Okay, baada ya picha ni wape. Tunazibana jamani. Wafupi wakae mbele tuonekane. Sisi ambao ni walefu wa kwenda mbele. Haya, kwa picha. Anti. Tupige picha. Tupige picha jamani, baada ya hapo Mike msema, alafu tu Redman ujiandae na kuja kumtunza kaka, Tausi na mama kumtunza mama mzachema mama Jose. Mama Mariki pia kumtunza mama Jose. Alafu baada ya hapo sasa mama Jose atakuja kumalizia kumtunza mwarusi pamoja na kumtunza mama Keti. Mwisho kabisa kamati itamalizia. Wageni waalikwa, kabla ya kamati tutakuja wale ambao hatujaingia kwenye kikundi chochote, kabla ya kamati tutakuja wageni waalikwa, alafu kamati itakapokuja itakuja kufunga kabisa zoezi la zawadi. Karibu Abdujumbe kwa ajili ya maneno mafupi. Karibu. Asante Abdujumbe oye. Sasa sisi wana Abdujumbe tumeamua kuja kitofauti. Ndio. Vijana wetu hawa leo wanaanza maisha yao mapya. Kwa sababu wanaanza maisha yao mapya, wanahitaji wapate honeymoon. Kwa sababu wanahitaji kupata honeymoon, na honeymoon ni pesa. Nataka kila mtu anayeguswa na kijana wangu Joseph
mtoto wa Mnyumbe 2011 na wenzake wakiwa hapa, naomba tuone namna ambavyo tunaweza tukamtengenezea honeymoon hata ya siku tatu tu. Naanza mimi. Hiyo hapo. Hai mama. Haya, kazi imeanza. Jamani, jamani tupo. Eh, wanataka na muziki sasa kwa sababu mmelichokoza hili ya Mnyumbe, mlianzisha hili mlikoroge kwanza tuone kama linanyweka. Sasa tupite, mzunguke mpite moja moja. Moja moja.
mapya pale. Nitamrudisha kwa mama Jose, alafu mtakuwa tumemalizana na mama, alafu mama Jose atakapokuwa amemaliza kutunza, yeye atamalizia kuwatunza mkwe wake Erin pamoja na mama mzazi mwenzake. Hakuna kusema, alifupi sana kwa kifupi mno. Nashukuru sana ndugu wageni waalikwa. Mimi naitwa Redman aka Motema Pembe. Nashukuru sana kwa ujio, lakini kikubwa kwa sababu nipo katika kampuni ya construction, nitamzalia kakaangu kumpigia plasta na kumwekea tile. Nadhani anafahamu, anajua. Kwa hiyo nashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki wasiolewa na wengine wabarikiwe. Mwendisha tena wewe. Tafurahi na kupata sherehe. Tumalize alafu baada ya hapo sasa nipe kijiti mama Jose umalize kwa ajili ya mkoa wako pamoja na mama yake Catherine. Alafu baada hapo kamati, wageni waliko wale ambao tukoja kabisa kabla ya kamati, tamalizia sisi alafu kamati itakuja kufunga. Naomba sasa wakuletee zile zawadi zako ili umalizane na mkwe wako, umalizane pia na mzazi mwenzako. Bado wale? Karibuni basi, karibuni. Tusimamie baba. Ndio maana nimewaita wote, mnatuonea sana si wa baba. Unamwita mama aje, mama nani tumtunze, kwani baba yupo? Mnatuonea mno. Mtubu. Asante mama, mama tumalize basi. Mama Jose. Leo mama na furaha mpaka network inakata. Sivyo? Yawezekana kwa watu ambao hatukuingia kwenye kikundi chochote, basi naomba tupitishe hizo dakika chache. Hiyo niletee wageni waliko wote ambao hatukuingia kwenye kikundi chochote, tuje tuwapongeze hao watu. Kamati, kamati, naomba tusimame kwenye red carpet. Kamati, tujipange na zawadi yetu tayari kwenye red carpet pale. Tujaruhusu kamati sasa tuje, niruhusu kamati tuje. Wageni wote, kumbe sisi wote ni familia, ni ndugu, tumeingia kwenye vikundi safi, sio dhambi. Naomba sasa kamati tuje. Sijamkaribisha katibu. Katibu yuko wapi? Katibu yuko mahali. Basi mwenyekiti, mwenyekiti yuko hapa. Kabla sijamkaribisha kutambulisha kamati, naomba ni wataarifu tu kwamba kila jambo zuri mnaloliona leo ni kamati hii.
Kamati hii imempatia bwana harusi zawadi ya mke. Kwa hiyo kamati hii ndio imempatia mwanamke, na kamati hii ndio iliyowalika wote ninyi mje kwenye shughuli mka. Habari za jioni mabibi na bwana. Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Othman Embe. Makofi kwa mwe. Mimi ni makamu mwenyekiti na nimefurahi kuwa nafasi hii na mwenyekiti hapa. Kwa kawaida au nizungumzie tu kuhusu kamati yetu. Kwa kweli tumefanya mambo mengi sana kama mlivyoona, kila kitu kimeenda vizuri, ni kwa ajili yetu. Tafadhali naomba mtupige makofi. Na zawadi yetu kwa ndugu yetu, kaka yetu, mtoto wetu, rafiki yetu, mwanafunzi mwenzetu, mwanakamati mwenzetu, bwana Joseph Mkenga. Naomba Mheshimiwa Katibu, ni kuachie uzungumze kuhusu zawadi tafadhali. Kwa heshima yako. Karibu. Leo tukaona saizi bora tumwekee kwenye akaunti kwa ajili ya usalama zaidi. Kwa hiyo risiti tumeshamkabidhi mwenyewe anayo. Tumkabidhi mapema sana. Kwa hiyo jamani, unajua mifuko hii inaweza katoboka ikadondoka, kwa hiyo mtusamehe. Kwa hiyo ameshatutunzia tayari. Tunamshukuru Mungu kwa hiyo. Asante sana. Mimi naitwa Isaac Rigo, ndio mwenyekiti wa kamati. Makamu mwenyekiti yuko hapa. Naitwa Othman. Katibu mkuu wa kamati yuko hapa. Boaz Chupa kama kawaida. Naomba nitambulishie kamati zingine. Asante sana. Niwaangalie kidogo kwa huku. Tulikuwa na kamati ya chakula, naomba wapunge mkono. Kamati ya mapambo na kwamba leo sio mwisho. Hapa ni mwanzo wa mambo mengine yanakuja. Alafu tuna binti yetu tunamwezesha mwezi mwingine unaokuja. Hebu njoo huku. Akimaliza masomo tu anaolewa rasmi, kama kuna kijana anayempenda. Mahali yake ni kidogo tu, ng'ombe 60. Mama atasema neno la mwisho, mimi mjomba nimemaliza ya kwangu. Jamani, nipige makofi kwa huyu mzee. Huyu mzee anajua marketing. Sasa nataka tusaini mkataba. Tusaini mkataba. Nimeanza kwa Jose. Nipige kwa bwana contractor Fridge, nimalizie kwa sister. MC siniwe mimi tu. Wewe mwenyewe. Jamani, makofi kwangu, nimepata dili. Ndio. Habari ndio hiyo. Unajipendekeza mpaka inakubali. Sasa je, mama, naomba umalizie alafu tuweze kuahirisha. Na kumshukuru Mungu na ninawashukuru watu wote waliofika katika shughuli. Jamani, sina kusema, bali Mungu atawalipa wote. Mungu atawazidishia mara elfu elfu. Alafu pia napenda kuwashukuru wafanyakazi wangu na bosi wangu, wana capacity na wapenda, ninawashukuru. Na mpeni salamu bosi, ninashukuru kwa kile alichonifanyia. Alafu pia napenda kuwashukuru pia majirani zangu. Majirani zangu wamekuwa kipaumbele katika kunipa ushauri. Nadhani hata nyinyi wenyewe mlishuhudia majirani zangu walivyokuja kunizawadia. Nawapenda majirani zangu, wamenitoa aibu, wamenipa moyo, wamenipa michango. Mungu awabariki katika maisha yao. Alafu pia napenda kuipongeza pia familia ya wake zangu. Wake zangu, ninamwomba Mungu azidi kutupa upendo, tuishi vizuri kwa kupendana ili tuweze kuwa wetu. Katherine, ninakuahidi, ni mmoja wa binti zangu. Mimi na mtoto mmoja wa kike ambaye ni huyu. Sasa napenda wewe uwe mtoto wa kwanza wa kike. Karibu katika familia yangu. Asante, sina mengi sana ya kusema, bali namkabidhi baba yake mdogo kwa heshima. Alichelewa kidogo, lakini namshukuru Mungu ameshafika. Karibu baba mdogo wa Josefu, baba Nehemia. Asante sana. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwashukuru watu wote walioguswa katika shughuli hii,
wale ambao walijipapasa na kutoa na kufanikisha hii shughuli. Nasema asanteni sana. Sina mengi sana ya kusema, ila Mwenyezi Mungu atawalipa. Shukrani sana kwa wote jamani, asanteni sana. Ujumbe tu kwa ndugu zetu wa Singida kwamba kijana wenu huyu chukueni. Sisi tumeongeza familia, tumeshapata binti. Kwa hiyo huyu binti akija kwenu fukuzeni. Mwambie rudi kwenu. Na sisi huyo kijana akija huku akileta maneno tunamwambia nenda Singida kwenu. Kwa hiyo sisi tunashukuru kutupatia binti. Hapa amefika, upareni amefika. Huyo wa kwenu unaweza mkachukua, hata mkienda naye kwenye gari, sisi hatuna pressure. Tuombe. Asante Baba Mungu kutuwezesha kufika wakati kama huu. Mungu wewe ndio uliyeweka siku ya leo kupata ndoa hii. Ninakuomba Mwenyezi Mungu ikaibariki ndoa hii na kuiongoza katika maisha yao yote. Asante kwa kunipa watu walionichangia na majirani na shule ya Kapasti. Mwenyezi Mungu ninakuomba ukambariki mmoja mmoja. Asanteni sana watu mliofika, Mungu ndiye atakayewalipa. Naomba twende kwa amani ya Bwana na Mungu akatutangulie katika kila jambo. Asanteni sana na mwende salama katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwanza kabisa pia nashukuru kwa ujumla wanakamani.